wa Palestina, mimi Mwingereza na waachia nchi yenu. Ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948, baada ya Palestina kufight sana uhuru wa Palestina. Cha kushangaza na cha ajabu, siku hiyo hiyo jioni, kiongozi mmoja wa Zionist anaitwa Ben Gurion naye anatangaza uhuru wa Waisraeli ndani ya taifa la Wapalestina. Sasa ili pengele lote ndo linaanzia. Wapalestina wanahamaki, wanashangaa inakuwaje tena Mwisraeli anatangaza uhuru ndani ya taifa letu? Mbona analeta usenge tena? Kumbuka haya yote yanatokea. Muingereza alikuwa na support uundwaji wa taifa la Israeli ndani ya Palestina toka mwaka 1917 chini ya mkataba unaoitwa Balfour Declaration. Alikuwa amewaahidi kwamba atawasaidia kwenye hili swala. Umeelewa? Lakini pia Waisraeli walikuwa shaanza movement za kurudi Palestina toka mwaka 1897 chini ya mkutano mkubwa wa kizayonisti ambao uliandaliwa na Muisraeli mmoja anaitwa Theodore Herzl. Basi bwana, wa Palestina wanasema kama vipi kinuke. Yaani sisi kwenye nchi yetu aje kukaa mtu mwingine ambaye ametokea Ulaya ambaye ni Muisraeli. Basi kiongozi wao anaitwa Mohamed Ali Hussein wa Palestina. Mwaka huu 1948 inapigwa vita moja kubwa sana ya kwanza kati ya Israeli na Palestina. Lakini Palestina anakuwa ni mjanja sana. Anasema haiwezekani, lazima nitafute msaada. Kama vipi, anaenda kwa marafiki zake. Oya, Misri, naomba nisaidie katika hii kazi. Misri anasema amna shida, nitakupa wanajeshi. Anatoa kikosi cha wanajeshi 15,000. Anaenda pale Iraq, vipi huu mwesi mwanangu, mimi wewe Mwarabu na mimi Mwarabu, kama vipi nisaidie? Iraq anasema amna noma, nitatoa nani. Anaenda Lebanon, the same, anapata msaada. Pia Arab League yote inatoa msaada mkubwa ya jinsi Palestina itapopata uhuru wake sasa kamili. Maana yake tayari Mwisraeli ameshachafua hali ya hewa. Kwa Waarabu wote wanaungana kwa pamoja na Saudi Arabia, naye anatoa support kubwa, bila kumsahau mwanetu Yemen, anapeleka wanajeshi 300, naye ka support kadogo, lakini naye amesupport. Umeelewa? Inapigwa vita ya kwanza kabisa mwaka 1948. Cha kushangaza, vita hile Waarabu wanapigwa. Sasa Mwisraeli anachukua eneo kubwa zaidi kuliko hata eneo ambalo kuna kikao moja kilifanyika mwaka 1947 cha UN kwamba wataigawanya ile Palestina kati ya Waisraeli na Wapalestina wenyewe nusu kwa nusu. Lakini baada ya vile vita na Mwisraeli anashinda, anachukua eneo kubwa mpaka maeneo ya Galilaya. Umeelewa? Galilaya nzima anaichukua. Hii inakuwa ni ushindi wa kwanza kabisa wa Mwisraeli na mataifa yote ya Waarabu.